بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ذي الجلال والإكرام، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير الأنام وعلى آله وصحبه البررة الكرام. أما بعد، kwa niaba yangu na kwa niaba ya viongozi wa baraza makao makuu, niwapongeze kama mkoa, niwapongeze kama wilaya ya Kasulu, niwapongeze kama viongozi wa shule hii ya Murubona. Lazima ifahamike juu ya kila Muislamu kwamba Uislamu ni elimu. Uislamu ni elimu. Ni uongo ulipoanza kupewa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alihimizwa elimu na akaambiwa asome elimu yoyote yenye manufaa. Ana watoto wa shule mnasoma kule kwenye mahad, mnasoma ndani humo, fundishwa na walimu zenu. Mwanzo wa kushuka wahi kwa mtume ni aya 5 za mwanzo zinazozungumza habari ya kusoma. Iqra, soma. Mtume asome. Ameambiwa mtume asome ili iwe ni dasturi ya Waislamu wote kusoma, kwa sababu kusoma ndio jambo la Uislamu. Kwa kipande hiki cha aya tu inakutosha wewe kufahamu kwamba kumbe elimu na Muislamu, elimu ni jambo lake Muislamu, kiasi cha kwamba Mungu anamletea wahi wa mwanzo mtume, hamwambii jambo lolote jingine, hamwambia kusoma. Maana yake ni ule ukubwa na umuhimu wa elimu. Kwa tufute mawazo kwamba Uislamu ni ujinga. Uislamu ni ilmu tangu mwanzo wake mpaka mwisho wake tu, mpaka kufa kwao. Yawajie mauti hali ya kuwa katika kazi ya kusoma, uoneshe kwamba elimu ni jambo la muhimu. Siku zote nazungumza sana na napenda sana ubeti huu kusoma. Unanifurahisha, unasema aljahlu ar wala yarda bihi illa alhimar. Asema ujinga ni aibu kubwa na hakuna anayeridhia ujinga isipokuwa punda tu peke yake. Ujinga na Muislamu ni vitu tofauti kabisa. Muislamu ni mtu anatakiwa kupambika kwa ilmu, kila jambo lake ni ilmu. Huo Uislamu wenyewe mwanzo mpaka mwisho ni ilmu. Huwezi kuwa Muislamu mpaka usomee Uislamu. Huwezi kusali mpaka usomee elimu ya kusali. Huwezi kutoa zaka mpaka usomee elimu ya zaka. Huwezi kufunga mwezi wa Ramadhani mpaka ufundishwe namna ya kufunga, vinginevyo utashindana njaa tu. Huwezi kuhiji ila ufundishwe namna ya kuhiji. Ni elimu tu. Uislamu mfundisha mtu mpaka namna ya kula. Uislamu hajili ovyo tu. Kimeweka chakula yaka kifakamia tu. Baada ya kula usafi. Leo corona unaambiwa watu wana maji ya kutirizika. Mambo ya Uislamu hayo. Waislamu sio kazi yetu kutawadha saa zote bwana. Tena ikasisitiza ikiwezekana mtu adumu na udhu. Kila ukichanguka udhu anajadili udhu. Waonesha Uislamu usafi. Uislamu ndio umetaka mtu akipata jambo katika majosho makubwa aoge. Uislamu afu na ile ghuslatu tanadhuf, ile josho tu kwa ajili ya usafi. Uislamu umetuambia namna hiyo. Uislamu umetufundisha kupiga mswaki. Tena ala kulli hal upige mswaki. Ukitaka kuswali upige mswaki. Maana hiyo katika swala za faradhi utapiga mswaki mara 5. Na Mtume ameusisitiza mpaka akasema laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwak. Lau sio ni uzito juu umati wangu, huku kupiga mswaki ingekufanya kuwa ni amri, sio sunna tena. Anaonesha Mtume umuhimu wa kupiga mswaki. Usafi huo ni usafi. Piga mswaki unaponuna, kama muda mrefu hujasema umejidunia mwenyewe, kabla hujazungumza na mwenzako utakuwa piga mswaki ili uondoshe lile jiharufu baya ambalo linaweza kutoka katika kinywa
ukamsumbua mwenzako. Saa kuswali upige mswaki, kulala kabla hujalala upige mswaki, kisha kila ukimaliza kula upige mswaki. Ni sunna upige mswaki. Sasa hivi mtu unapiga mswaki wa namna hiyo, wapataje maradhi wewe? Uislamu ufundisha usafi, hiyo ndio ni ilmu. Kwa hiyo tunataka kusisitiza hapa ni elimu. Uislamu umepiga vita ujinga toka mwanzo wa Uislamu. Ujinga umepiga vita kabisa. Natakiwa uulize katika kila jambo usilolijua, hata kama ukusoma ule kuuliza tayari ni elimu. Wa husnu suali nisfu ilmi, swali zuri ni nusu ya elimu. Natakiwa uulize. Uislamu ndio utaratibu wake. Kwa Muislamu anafanya vitu mwayangu. Leo wewe Muislamu sijui anafuata Uislamu gani? Sababu Uislamu unataka kila kitu ukifahamu, hata kuvaa, namna kuvaa ujue unavaa namna gani. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa mtanashati. Alikuwa mtanashati, mtu safi. Anapenda kuvaa vizuri, anapenda kujinukato, ili kujitia manukato ili anukie vizuri, asiwakirihishe watu wengine. Ndio unaona mashehe hapo wanang'ara hapa. Shehe wa Kurukuru wanang'ara hapa, kwa Senga anang'ara hiyo. Ndevu zake zimekaa vizuri, uso wake una matongo, amechana, kwa kilemba chake vizuri, ndio anakubali kwenda kusikiliza mtu nje. Shehe wa Saidi akiitwa anakurupuka tu kwa ndani, afikiri ni pesa anaitiwa. Atoka tu nje. Hapa na kamasi hapa na nini. Mtume alikuwa afanya hivyo. Akurupuki mtume ataje nani mpaka akajitengeneze kwanza. Kuonesha usafi. Na Uislamu ni dini nzuri, umetufundisha mambo mengi. Kwa hiyo nipiga vita ujinga. Hapa ni kwa sababu ni mahala penye ilmu, nimeona nigusie masuala ya ilmu. Mijitu mijinga famauta kabla mautihim, wamekufa kabla ya kufa. Lakini mwenye ilmu hayyun khalidun ba'da mautihi wa awsaluhu tahta at-turabi ramim, yuko hai tu milele baada ya kufa kwake, hali ya kuwa viungo vyake liko chini ya mchanga kaburini kule, umechakaa, lakini yuko hai tu, anataja na kila kitu. Lakini mtu mjinga yudhallu min al-ahya'i wa huwa adim, anadhaniwa yuko hai kumbe hayuko, maskini. Kwa hiyo Uislamu upiga vita ujinga. Kwa hiyo someni vijana, msome pate kuondoa ujinga wa elimu ya dini, muijue dini yenu kwa kuisoma, na msome kama mnaposoma masomo hayo ya sekondari, kwa masomo ya secular, kwa ajili ya baadaye tujipate wataalamu watakuwa kuwa viongozi ambao ni Waislamu, tupate mainjinia, tupate madaktari kama nyinyi mabinti, tupate madaktari wa kike wanaoweza kuwatibu wakina mama wezi wao. Sasa hivi tuna tabu kwa hospitali, wanakwenda kutibiwa kina mama na madaktari wanaume. Mushkeli mkubwa sana, mushkeli mkubwa. Sidhani kama kuna mtu anaridhika hapa mkewe atibu. Mzee, nakuomba utoke kidogo nje, tupishe kidogo. Bwana, huyu mke wangu yule, basi tupishe hapa swala kidaktari. Kwa swala hapa ya kutoka bwana. Tunataka mkewe atibiwe, toka. Anatoka. Natoka unasema wewe uko bali, una wasiwasi, una kila kitu na nini, unataka mwenyewe. Tungeshikamana Waislamu tukawa kitu kimoja, tukafanya michango, tukapata pesa, tukajenga hospitali maalum hasa kwa ajili ya kina mama, tukawasomesha kina mama, mabinti zetu wakaenda wakasoma huko, wakarudi wamesoma kweli kweli, ni madaktari wakubwa kabisa, wakawa na watibu wanawake wenzao. Tulikuwa na nafuu kubwa. Sisi hayo tunafikiria ugonjwa wa misikitini. Mambo makubwa tufikirie ugonjwa wa misikitini. Tusomeshe watoto wao madaktari, tujenge hospitali zetu, wakina mama watibiwe na wakina mama wenzi wao. Ndio mambo makubwa kufanya. Sasa hivi tutakuwa wanaume kazi ya kuomba vidole tu. Kikaa sana mloko vipi wanamwambia maliza. Wewe mzee. Spelling zake za Gorogona. Muslim Secondary School. Kama mpaka ukasulu tumekuwa na shule yetu kama
Tumefungua kule BAKWATA makao makuu kitu kinaitwa Darul Maarif ambacho tunakisimamia wenyewe katika ofisi ya Mufti. Katibu wetu wa Darul Maarif kwa nchi nzima, simama Sheikh Musa Koya, huyu ndio katibu wa Darul Maarif. Maksudi yetu ni kwamba haijawahi kutokea katika BAKWATA kuwa na madrasa zinazofundisha elimu ya dini peke yake, watu wakatakhasas na elimu ya dini, hakuna nchi nzima. Kwa hiyo nilipoingia mimi nikaanzisha kitu kinaitwa Darul Maarif kwa ajili ya kufundisha vijana elimu ya dini, wana specialize mambo ya dini, lakini na mambo haya ya elimu ya security, mambo ya IT, mambo ya elimu ya ufundi ambayo nimeusikia hapa, elimu ya za dini zote zinafundishwa, ulumu diniya wal arabia nafundishwa. Hata hivi karibuni tushafanya mitihani wa watoto waliokuwa tumeanzisha kutoka mwaka 2016 wamemaliza, ni wazuri kabisa, ni walimu sio wa kawaida, na baadhi yao nawapeleka Masri kule Azhar kwenda kusoma. Ngojea tu wakati wote tutakuja ticket wanakwenda kusoma, na hawa wanafaa kupelekwa popote Tanzania kwa ajili ya kufundisha. Tunao pale makao makuu hii Mgeita, hiyo ni Darul Maarif kwa sababu mambo yake ndio hayo hayo. Kwa hiyo tunaibadilisha kuanzia leo itaitwa Darul Maarif. Yasemeni jumba la elimu, manake itakuwa ni kazi yake hiyo. Tutaleta na syllabus zile ambazo tunazo sisi kule, takuja zitumie walimu tunao wazuri hawa, tuendelea kusomesha hapa, na kila kipatikana nafasi tutakuwa tunadokota, tukao wawili watatu mahala mikoani tunawapa scholarship wanakwenda kusoma. Nimesimamia sana masuala kama haya. Tunao mfuko wa Mufti vile vile ambao unasomesha watoto siku ngapi bwana, maana mpaka mwenyewe siwajui 1400 na ngapi, 500 si kiasi. Kigoma 2441 vijana ambao wamesomeshwa na mfuko wa Mufti. Wengine nao kule Haramaini Center, wengine Muslim School wako kule. Hata juzi usiku nilikwenda kuwaona, wakatoka watoto wengi sana wakike, kashangaa hata mimi mwenyewe. Na nyinyi mfuko wako Mufti? Kama sikaini hapa mle mandazi, mpige pilau, mfanye nini? Nimefurahi sana. Kwa hiyo hayo tunataka katika kipindi chetu hiki tushughulikie masuala ya elimu, masuala ya uchumi, masuala ya maendeleo katika baraza. Ndio kazi yetu. Na fungue katika ile Darul Maarif kama itakapokuja syllabus na mambo ya lugha, al-lughat, lugha hizi mbalimbali. Someshe watoto Kiingereza, na watu wa nje wanataka kusoma Kiingereza waje wasome pia. Kuna mfumo mzuri wa kusomesha mtu lugha, Kiingereza, Kiswahili pia itakufundishwa. Eleka hii Kiswahili pia itakufundishwa. Alafu Kichina kiwezekana, yaani lugha nyingi someshwa, hata hicho Kichina. Pamoja na kwamba kigumu, lakini watu wasome. Sisi kama sisi kizenga naweza, mimi siwezi leo. Mimi siwezi. Lakini vijana hawa mahodari, yuko kijana mmoja siku moja kwa trade fair, nimekwenda kununua kitu fulani. Sasa yule Mchina nikimwambia Kiarabu asikii, Kiswahili asikii, Kiingereza asikii. Kabla bwana mdogo ndio ananiambia baa hiyo yangu mzee, hiyo yangu. Akazungumza Kichina kwa hiyo. Kwa hiyo umesema nini? Mara naletewa ile bidhaa alikuwa anaitaka pale. Nimekaa kama dakika 10 na mtazama yule mtoto. Mtoto balawe. Tunazungumza lugha hii. Sasa isomeshe ndani ya Darul Maarif kwa sababu dunia imekuwa kama kijiji. Ni kama kijiji. Kwa hiyo watu wasome sasa mambo kama hayo. Kama kuna elimu China huwezi kuipata ila kwa Kichina, kwa na mabinti waende huko. Tuna jambo jingine la BAKWATA online. Tumefungua pale BAKWATA makao makuu, ofisi ya Mufti, BAKWATA online. Jioni muonane na makatibu na wenye viti pamoja na mashehe kwa ajili ya kujiandikisha na BAKWATA online academy. Hapo ulipo unasomeshwa hapo ulipo, una haja kusafiri kuja dawa wala nini. Utafundishwa na BAKWATA online academy mambo mbalimbali. Intake ya kwanza imekishapata vyeti vyake na nini. Nadhani wengine wapo hapa, wale ambao wamepata wasimame jamani. Mnaona mashehe hao, lakini sheka kurukuru kana nani wote wamepata hawa. Atakupisha kwa wilaya pia kupepo. Mashaallah, baska kaini. Hao wamesoma katika hiyo BAKWATA online academy.
Na sasa hivi wanaanza kuandikisha tena, jiungeni na BAKWATA Online Academy. Na Sheikh Musa yuko hapa, Sheikh Chizenga yuko hapa, ni wasimamizi wangu wakuu hiyo BAKWATA Online Academy, ambapo sasa tutapanda kutaka kufungua chuo kikuu huria cha Kiislamu, chuo kikuu huria cha Kiislamu. Lakini yote ili kupiga vita ujinga, watu wasome, wajue utawala, wajue kila kitu, wafanye mambo yao wenyewe. Imamu hawezi kuandika mwenyewe hotuba yake, hawezi kuichapisha mwenyewe kwa sababu anaweza kuimiliki kompyuta. Elimu ya tehama anayo, atengeneze vitu vya namna hiyo, hawezi kufanya mawasiliano nje. Haya mambo mazuri. Eleka lugha ipande, lugha wasome, lugha wajue. Nifahamike vizuri. Kuna mambo kama lazima ni muhimu tuyasome, na elimu kutoka utoto mpaka kufa usiache kusoma. Kwa hiyo BAKWATA Online Academy jiungeni nayo, na sio kwa walimu tu au mashehe peke yake, kwa mtu yoyote, na sio wanaume peke yao. Jioni muonane na makatibu na wenye viti pamoja na mashehe kwa ajili ya kujiandikisha na BAKWATA Online Academy. Hapo hapo ulipo unasomeshwa hapo ulipo, una haja kusafiri kuja dawa wala nini, utafundishwa na BAKWATA Online Academy mambo mbalimbali. Nadhani haya machache yanatosha, mengine tutayapata katika ofisi ya BAKWATA mkoa na BAKWATA wilaya. Na tunaye shekhe huyu ni mwerevu na mjanja, anaweza kutufikisha mbali inshallah taala. Naomba muitikie atakachowaambia na shekhe wa mkoa, muitikie. Ndio shekhe wenu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. الله اكبر. لا اله الا الله. بيد الشفاء والعافيه وصحه. الفاتحه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. الله رب العالمين وصلى الله عليه وسلم. اللهم اشفه بشفائك وداوه بدوائك وعافه من بلائك واجعلنا شاكرين لنعمائك. اللهم لا شافي غيرك، اشف شفاء لا يغادر سقما ولا الما ولا لا داله. صل على محمد طب القلوب ودوائها وعافية الابدان وشفائها ونور الابصار وضيائها وقوت الارواح وغذائها. الرحمن الرحيم. والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف وليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر حاسد إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بنية الفتوح والبلوح والرسوخ وصلاح الجسد والروح ولتوبة النصوح إلى حضر سيدنا حبيبنا مولانا محمد.